Babe, nasi, wacha niende landlings chelewe. Sasa hizi ni mapema. Sasa hii ni mapema. Sasa hata najua zijakauka. Endo niangalie kama zimekauka. Unajiona jua leo ijawaka fiti venye nafai inawakanga huko. Lakini jua sasa nikikaa hapa, acha niende leo na niende tu mapema juu. Sasa si ugoje kwa kwanza. Kuna vitu nafaa kufanya. Niangalie kama zimekauka. Wacha nione. Lakini hizo sidhani kama zimekauka hizo. Ah, hizo zijakauka. Izo hata zijakauka hizo unaona? Kwanza hiyo tulo zako nimeogana nayo hivi ikanichafua uso yote hata ijatoa maji. Sasa basi, hey, hey. Tutupumzike nitaenda kesho. Hey, hata ijiwe kesho sasa hapo kwa kwenda kesho. Hapo nayo itakuwa fiti hiyo. Hata ni kama ijiwe huko ifanye. Ni sawa tu babe. Sasa sitalala huko. Tupumzike. Eh, sasa hapo pumzika hapo. Eh, sasa hiyo hata ile tulale tu sasa. Eh. Ya kabisa. Nani? Wewe kazi yako ni kuingia usiku. Rent tunashinda tukivurutana hivi. Hizo ni miezi sita hujalipa. Kazi ni kutoka saa 11 asubuhi unaingia usiku. Saa 5, si ndio? Hii ndio kazi umesema tukibizana hapa kama paka nafanya. Nilikuwa nakupatia dakika moja. Uhamishe kila kitu. Nikitoka nikirudi changulipe. Naenda kufua kifundo. Hakuna mambo ya kesho. Kama una pesa saa hii, yeye ndiye anakuja kufunga. Waje nichukue kifundo. Wewe, Unajua kitu siko anajua ni hiyo notice hapo amepeana. Leo tunalala kwa hapo sukara.